Katika kutimiza majukumu ya jeshi na maagizo ya serikali, maafisa wa bodi ya parole kutoka makao makuu ya jeshi la magereza wametoa mafunzo kwa ngazi ya mkoa kuanzia tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2023 hadi tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2023 katika mikoa mitano ya Tabora, Kigoma, Kagera, Mwanza na Mara. Akitoa maelezo, mwezeshaji mkuu wa mafunzo hayo, mrakibu wa magereza Bruno Limo Pancras, amesema: Tuko hapa magereza mkoa wa Tabora kwa ajili ya kutoa semina kwa wajumbe wa bodi ya paro ya mkoa wa Tabora pamoja na secretariat. Lengo hasa na madhumuni makubwa ya kutoa semina hii ni kwanza kabisa ni kuzingatia maelekezo ya mheshimiwa wa rais ya kuwajengea watendaji wa kazi katika maeneo yao kuelewa wa majukumu yao na kukumpia kukumbushana ili majukumu ya msingi ambayo wanatakiwa watekeleze kwenye taratibu nzima za kufanya shughuli zao. Na vile vile lengo la pili ni kutekeleza agizo ambalo litolewa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kikao chao cha bajeti cha mwaka 2022-2023 kwamba wajumbe walisisitiza kutoa elimu ya paro kwa jamii. Na kwa kuzingatia hilo, tumeanza kwenye ngazi za bodi, tumeshatoa elimu hii kwa mikoa mitano mipya ambayo ni Njombe, Songwe, Katavi, Simiyu na Geita. Na sasa hivi tumeanza kutoa hiyo mikoa mitano mipya. Sasa hivi tumeelekea hii mikoa ya kawaida ambayo ni tumeanza kwa awamu hii tutatoa semina kwa mkoa wa Tabora, Kigoma, Kagera, Mwanza na Mara. Wajumbe wameitikia wito na wamefurahi sana kwa elimu hii ambayo tunaitoa, na wamekiri kwa vinywa vyao kwamba walikuwa wanafanya kazi kwa kutumia tu uzoefu. Kwa hiyo wameshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa maelekezo haya ya kujengeana uwezo na kukumbushana majukumu. Pia wanatoa pongezi kwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Afande CGP Mzee Ramadhani Yamka kwa kuridhia utekelezaji wa agizo hili la waheshimiwa la viongozi. Na kwa kweli uwezo tuliowapatia, elimu tuliyowapatia, wamekiri kwamba itawasaidia katika masuala mazima ya kujadili wafungwa wa paro, ili mradi kwamba waweze kupata haki zao. Wajumbe wamesisitiza kwamba elimu ni haki ya kila Mtanzania, ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo lengo hili wanamshauri Kamishna Jenerali wa Magereza, na pia wanamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba fursa inapopatikana wajumbe wote ikiwezekana nchi nzima waweze kupata elimu hii ili iweze kuwasaidia kuelewa ni nini wanachokifanya. Asante sana kwa kunisikiliza. Je, ni mada zipi zilitolewa na ni matokeo yapi yanatarajiwa kutokea baada ya mafunzo? Mada ya kwanza inaeleza kwa ndani kuhusu utoaji wa adhabu ya kifungo gerezani na kuwepo kwa adhabu mbadala, yani alternative to imprisonment, ambalo ni chimbuko la dhana ya parole. Maana yake ni umuhimu wake katika jamii. Vile vile mada hii itaonyesha ulinganifu kati ya adhabu mbadala na msamaha wa rais unaotolewa kwa wafungwa kwa mujibu wa ibara 45 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Mada ya pili inachambua sheria yenyewe na kutolewa ufafanuzi wa kinifu. Mada ya tatu itahusu udahili kwa wafungwa parole na vikao vikuu vya parole. Na mada nne na ya mwisho inafundisha juu ya uangalizi wa wafungwa wa parole na utekelezaji wa sheria bodi za parole sura ya 4 rejeo la mwaka 2002. Ndugu mwenyekiti, ni mategemeo yangu kuwa elimu nitakayopata katika semina hii elekezi itawapa mwanga kuhusu jukumu lililopo mbele yenu na namna ya kulitekeleza. Liko eneo ambalo tunaweza kusema kwamba katika utekelezaji wa sheria zetu kuna mambo kadhaa ambayo tumepata mafanikio na hakuna changamoto ambayo huwa zinakosekana katika shughuli yoyote. Kwa mfano,
kwa kipindi ambacho tumekuwa toka hii sheria imeanza kufanya kazi, tumekuwa na wenye viti wa tumekuwa na awamu saba za uongozi kwa ngazi ya mwenyekiti wa bodi ya taifa ya parole. Je, wajumbe wa bodi katika mikoa iliyotembelewa walikuwa na yapi kuhusiana na mafunzo hayo baada ya kuojiwa na mwandishi wetu? Sheikh Ibrahim Mavumbi Ali ni sheikh wa mkoa wa Tabora na ni makamu mwenyekiti wa bodi ya paroli mkoa wa Tabora. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa kweli tuwe wawazi, tumshukuru Mheshimiwa Rais. Imeonekana ana future kubwa sana katika nchi hii. Mimi nimekuwa ni mjumbe wa bodi kwa miaka mitatu sasa na nakwenda wanne, lakini hatujawahi kupata semina kubwa kama vile kiasi hiki. Mwanzo tulikuwa tunafanya kazi kwa kutumia kanuni zetu za katiba yetu ile ambayo tunayo, lakini kupata watu ambao wamekuja leo kutusaidia kutupa semina kubwa kiasi hiki, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata uwezo mkubwa kufanya kazi, lakini na experience imeongezeka, imekuwa kubwa ya uwezo wa kutambua matatizo, kujua namna gani jinsi ambavyo ilivyo na kuweza kufanya jambo kwa katika mazingira ya kawaida. Huku mwanzo tulikuwa tunapokea majalada, tunajadili na kuyatizama na kuyakagua. Hatusemi kama tulikuwa tunakosea, hapana, lakini kwa mfumo wa sasa hivi, kuanzia sasa hivi tumepata uwezo mkubwa, tumepata maarifa makubwa ya kuweza kuyapitia majalada na kutoa nani maelekezo kama ambavyo tumepata katika semina leo. Je, na kuhusu wananchi wanafahamu nini kuhusu? Kwanza wananchi, ambacho cha kuwafahamisha ni kwamba ambavyo walivyokuwa nafikiri bodi ya paroli ni tofauti kabisa na msamaha Mheshimiwa Rais. Hii bodi ni bodi ambayo inaojitegemea, kazi yake ni kujadili majalada na ambayo wafungwa ambao wako chini kifungo cha miaka 4 na ambao wametumikia 1/3 ya hukumu zao katika magereza. Kwa hiyo wananchi wasifikirie kwamba msamaha wa rais unahusiana na bodi ya paroli, hapana. Kwa jina naitwa Dr. Norata Tatelisibwa, mdali wa mkoa wa Tabora. Semina hii elekeze wajumbe wa bodi ya paroli ya mkoa wa Tabora imekuwa ni manufaa kwetu sana wajumbe wa bodi, kwa sababu tumeanza kufanya kazi lakini tukua tujajengewa uwezo kuelewa vizuri majukumu yetu, hasa ni nini tunavyokaa kujadili au wafungwa ambao wanahitaji kupata kunufaika kwa ajili ya mpango wa paroli. Kwa kweli kwa mafunzo ya leo au semina elekezi imetusaidia kutujengea uwezo kujua ni nini tunatakiwa tufanye, au wafunzo kubwa kufuatwa wa wajadili ni vigezo gani vya kuzingatia, anatakiwa awe na sifa gani, ni sheria inasemaje. Kwa kweli imetusaidia sana kutufumbua na itakuwa msaada hata tunavyoendelea kutekeleza majukumu yetu. Viwili tulivyoketi sote, sasa sisi tulikuwa tunamzonga mwanasheria, twambie leo mmekuja nyinyi wenyewe, mmebadua hapa, angalau mmetutoa kwenye giza lililokuwa limejaa vichwani kwetu, mmetuweka kwenye mwanga na sasa tunatambua ni nini kinatakiwa kufanyika. Kwa niaba ya bodi, wewe mwezeshaji, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru kwa dhati, na wala usiwe mchoyo ukapeleke salamu hizi kwa kamishna kwamba bodi yetu ya mkoa wa Mwanza imeridhishwa sana na jinsi mlivyotufikia na kwamba tumejifunza, na sasa ile imani ambayo ilitolewa kwetu tunaahidi kufanyia kazi vizuri. Kuahirisha mambo yenu kata kuungana na sisi kwenye shughuli hii, tumefurahi kwamba jambo limeenda vizuri na kazi hiyo ambayo tuta kuifanya naona imekamilika vizuri. Si tu peke yao wajumbe wa bodi ya parole walipata mafunzo, bali pia na wafungwa katika baadhi ya magereza walipata ufafanuzi kuhusiana na parole. Alimradi tumize nini? Sharti. Na kule ile jamii unayokwenda kule nao wao tayari kufanya nini? Kukupokea. Sisi tunazokuona hapa una masharti yale umeshatimiza na nini? Lakini kumbe kule bado kuna nini? Kuna kinyongo. Lakini kwa hiyo kama mambo yatakuwa mazuri, ukimalizia nani kifungo chako kule kwenye jamii yako, unakuwa ni vizuri sana. Sio jamani? Asante sana.
sana. Kuuliza kwa miaka minne kuendelea, lakini asiwe amehukumiwa kwa makosa aliyofanya. Umesikia eh? Makosa aliyotaja? Ah, okay. Sasa ina maana nyie mmebaki ni miaka minne kushuka chini. Wale ambao wamehukumiwa miaka minne na kuendelea, paro inawahusu. Sawa eh? Na bodi ya paro ya mkoa ipo na watendaji wa paro wapo, kwa hiyo watahakikisha kwamba watawatizama mmebadilika kweli kweli, mnafanya shughuli zetu vizuri, mnatii taratibu, kanuni, sheria za magereza, mmeonyesha tabia njema, hapo watawapendekeza kwa ajili ya kunufaika na mpango wa paro pale ambapo sifa zitakuwa zinastahili. Sawa, nielewa eh? Na wengine pia taratibu nyingine zipo. Kwa hiyo nyinyi cha msingi mnatakiwa tu muwe na nidhamu huko magerezani. Mmenielewa eh? Muwe na mienendo mizuri. Mwasikilize viongozi wetu wenu wa gereza. Pale ambapo utaonekana kwamba unakwenda vizuri na mwenendo wako ni mzuri, nyinyi mna taratibu nyingine ambazo zinaweza zikawasaidia kuweza mkanufaika na taratibu hizo. Parole ni utaratibu wa kisheria unaompa fursa mfungwa aliyehukumiwa kifungo gerezani cha miaka minne na kuendelea kutumikia sehemu ya kifungo chake katika jamii kwa masharti maalum baada ya kukidhi vigezo vilivyowekwa, na tangu kupitishwa rasmi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa sheria ya bodi za parole namba 25 ya mwaka 1994 imeonyesha mafanikio makubwa ikiwemo kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kajage Byarushengo kutoka makao makuu ya Jeshi la Magereza jijini Dodoma.